Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza PowerPoint. Na leo katika video hii kuna kitu kimoja muhimu sana nahitaji kukufahamisha, kitakusaidia wewe katika ufanyaji wako wa kazi ndani ya PowerPoint, na vile vile itakusaidia wewe kuweza kutengeneza style mbalimbali, kudesign style mbalimbali ya maandishi yako kabla ya kuweza kuweka yale maandishi ambayo utahitaji kuyatumia katika presentation zako. Na uweza kutengeneza hizi paragraph za Lorem Ipsum ama title headings za Lorem Ipsum, ukatengeneza style fulani ambayo baadaye utakapoona imekupendeza, basi utakuwa na uwezo wa kubadilisha, kuondoa hiyo Lorem Ipsum na kuweka hayo maandishi yako, lakini tayari umeshapata style fulani ya slide yako ambayo itakaa vizuri na kudisplay vizuri. So Lorem Ipsum, hizi ni paragraph ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanya practice, vitu kama hivyo. Kama unahitaji kutumia paragraph na huna paragraph kwa muda huo, una uwezo wa kutumia hizi ukatengeneza tu just ile layout yako, the way ambavyo utaweza kuweka hiyo presentation yako, na baadaye ukaweza kuweka hayo maandishi yako. So kuweza kupata Lorem Ipsum katika PowerPoint ni rahisi sana, japo kama ufahamu itakuwa ni vigumu kwako kuweza kuzipata, lakini ni simple, na mwisho wa video hii utakuwa tayari unaelewa namna gani ya kuandika paragraph ya Lorem Ipsum. Katika video iliyopita niliweza kutumia hii paragraph kuweza kufahamishana issue nzima ya justify. So katika video hii nitakufahamisha namna gani ambavyo niliweza kupata paragraph hii ya Lorem Ipsum kama unavyoona hapa. So moja kwa moja nitatengeneza slide nyingine, new slide hapa, na then nitakuja hapa, nitafuta hii ile boxi ambayo lipo layout hii nitalifuta, then na katika title nitaandika hapa Lorem, okay, kitu kama hichi. Then hapa chini nitakuja nitatengeneza text box, nita select text box ambayo unaipata hapa katika home, unaipata hapa katika drawing, kuna hii text box, uta select, ama unaweza kuja katika insert ukaikuta hapa text box, ukaiselect na then ukadrag na ukachora text box lako hadi pale ambapo unahitaji liweze kuchukua size hiyo. Then hapa itakupa uwezo wewe wa kuweza kuandika maandishi yako ama text zako ndani ya hili box. So moja kwa moja kuweza kupata paragraph za Lorem Ipsum utaandika sawa, then utaandika Lorem, utaandika mabano mawili kama hivi. Ukiklik tu enter baada ya kuandika mstari huu ambao unaona nimeuandika hapa, basi moja kwa moja utapatiwa paragraph kama hizi, na ndizo hizi ambazo umeziona hapa katika video iliyopita tuliweza kutumia kufahamishana jinsi ya kujustify text zetu katika slide zetu. So ndio hii paragraph ambayo nimekufahamisha hapa namna gani ya kuweza kuipata kwa kutumia hizi automatic text za Lorem Ipsum ambazo zinakuwa generated, zinakupa paragraph mbalimbali. So hapo na uwezo wa kucheza na hizi paragraph, kuweka style mbalimbali, ukabadilisha color na vitu kama hivyo. Then baada ya kuona kuwa umepata slide fulani ambayo inakupendezesha na unahitaji layout yako iwe katika hali hiyo, basi unaweza baadaye ukaja kuweka maandishi yako humo mwenyewe ambayo tayari umeshaandaa huko, lakini tayari unaweza kutumia Lorem Ipsum kama ni mfano wa kuweza kuona presentation yako itakaaje. Na vile vile kuna matumizi mengi ya hii Lorem Ipsum, itakusaidia wewe kila utakapokuwa unafanya kazi zako ndani ya application ya PowerPoint, utaona sehemu gani ambayo utahitaji kutumia hii Lorem Ipsum. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Unachukua text box lako, unachora katika slide yako, then unaandika tu sawa, unaandika Lorem, kisha unaandika mabano mawili. Kama unahitaji paragraph 3, 2, 4, unaandika tu nambari ndani ya haya mabano mawili. Mfano mimi nahitaji paragraph 3, kwa nitaandika 3 kama hivi, nita click enter. Okay, itatoka nje ya mabano, nita click enter, nitaletewa paragraph 3, 1, 2, 3, na ndio hii ambayo by default tuliletewa kabla ya kuweka kitu chochote ndani ya mabano yetu. Wacha ni click Ctrl Z ku undo. Then hapa katika 3 wacha niweke sasa hivi nahitaji paragraph 2. Kwa hiyo nita click enter, na moja kwa moja nimepata paragraph 2 ya kwanza, na hii ni ya pili. Kwa kama unahitaji paragraph 4, 5, 6 unaweza kufanya hivyo na ukaletewa text mbalimbali hapa za Lorem Ipsum na kuweza kufanya nazo kazi. Natumai umeweza kujifunza kitu kipya. Asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata.